Mambo vipi? Poa. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Kanunu. Kanunu, Fenya Media bana imekutembelea hapa kutokana na tatizo lako la kunywa pombe za kienyeji. Pombe za kienyeji zina faida gani kwako? Pombe za kienyeji hazina faida yoyote. Sema ni mlolongo tu wa maisha ndio mtu anajikuta anakunywa pombe za kienyeji. Mlolongo wa maisha ndio unasababisha unakunywa pombe za kienyeji, lakini faida hazina. Je, kwa nini bado unaendelea kuzitumia kama hazina faida? Sasa hivi situmii, nimeshaacha kwa sababu nilipata madhara. Madhara yapi ambayo ulipata kwenye pombe hizo za kienyeji? Niliugua, nilibakwa. Hicho ndio kilichonifanya nikaacha kabisa pombe za kienyeji. Sasa baada ya kubakwa na kuugua, ni gonjwa lipi ambalo sana sana unahisi hili bana? Kiukweli kila nikijigundua na hili gonjwa linakata tamaa kabisa. Ni ugonjwa ukimwi. Nilipata ugonjwa ukimwi, nikaamua niache pombe hizo za kienyeji, maana zilinipeleka kwenye sehemu mbaya mpaka nikabakwa. Ilikuwa ni mwaka gani huo ambao ulibakwa kwa ajili ya kutumia pombe za kienyeji? Ilikuwa ni 2009 hiyo. Nilibakwa, nilizalilishwa, nikaamua niache hizo pombe za kienyeji. Kwa sasa hivi unatumia pombe za aina gani? Situmii pombe yoyote kwa sababu sasa hivi natumia dawa. Unatumia dawa. Ndio. Unawashauri nini vijana wenzio ambao wanatumia pombe za kienyeji? Kwa kweli mimi nawashauri hizi pombe za kienyeji sio nzuri. Hizi pombe zinakufanya kijana unakosa mwelekeo wa maisha. Zinaharibu maendeleo, hakuna faida yoyote ya maisha. Ndio. Okay. Kanunu, mpaka sasa hivi inaonekana ulikuwa ni mrembo sana. Kilichosababisha haswa toka 2009 mpaka leo, nadhani ungekuwa huko umesharudi katika hali yako kabisa. Lakini mbona unaonekana kama bado unatumia? Hapana, situmii. Nilikuwa natumia ndio, lakini nimeshaacha kama nilivyokuambia mwanzo, nimeshaacha. Ni mlolongo wa maisha. Ndio nifanye niwe hivyo. Ni pombe hizi. Sasa hivi unajishughulisha na kazi gani? Sasa hivi bado nipo kwa sababu kwa dakika hii bado naumwa. Kutumia dawa. Ya dozi. Unaweza ukakumbuka kipindi labda ulivolewa ukaje ukabakwa? Ulibakwa na watu walikuwa ni wangapi? Walikuwa zaidi ya 6, ni wengi ndikuwa. Na watu walinitumia kwenye mwili wangu. Na baada ya hapo hatua gani ulifuata? Hatua nilifuata kwa sababu sikumtambua mtu. Nilienda tu kituo cha polisi nikachukua labi nikaenda kutibiwa. Basi. Okay, safi sana Nunu. Wewe jamii inayokuzunguka kwa kipindi kile unakunywa ilikuwa inakuchukuliaje? Ilichonichukulia nilikuwa na babu, nimebakwa, watu walinicheka, wenye kusema mimi ni mlevi. Ndio hivyo ilikuwa. Tofauti na hayo madhara uliotuelezea hapo, ni dhara gani jingine ambalo lilishakutokea mpaka ukasema kweli kuanzia leo hii mwaka huu 2019 naacha pombe? Toka nilivyobakwa nikaamua niache kabisa pombe kwa sababu niliona pombe haina maana na haina madhara na madhara kabisa pombe. Niliamua kuacha kabisa. Umeolewa? Sasa sijaolewa. Kwa umri, unajua umri unaenda na unahitaji kuwa na familia, kwa nini mpaka sasa hivi hujaolewa? Siwezi kwa sababu sasa hivi watu wangu wanajua kwamba na maradhi kama hayo. Nani atanioa kwa sababu nilibakwa na watu wanajua nimebakwa. Naangalia tu afya yangu nipone basi, niangalie maisha mengine. Ndio. Okay, lakini bana, ukiwa bado huko hai utakiwa kukata tamaa. Kanono. Usikate tamaa kabisa, uzuri wapo watu wengine ambao kabisa hawajai kubakwa na Mwenyezi Mungu kesha wachukua. Wewe kuwa hai, si bado unajivunia? Ndio. Kwa hiyo utaki kukata tamaa. Ndio. Hauna kitu gani cha kueleza Watanzania kwa wakati huu? Ninacho, naomba tu hizi pombe, kama watu wanakunywa pombe wanywe tu pombe za akili, na wasinywe hizi pombe za kienyeji, ni mbaya sana. Ni mbaya sana, zinaleta maradhi, zinakufanya mtu unakuwa unapata maradhi ambayo wewe huwezi kupata. Ndiyo. Basa. Ndiyo.